Kwa kawaida ili eneo liwe na baridi inategemea na jiografia ya hilo eneo. Kwa mfano, maeneo yaliyo kwenye miinuko yanakuwa na baridi zaidi kuliko maeneo ya mabondeni. Kwa Tanzania, mikoa ya pwani ni mikoa ambayo inajulikana kwa joto, na throughout the year mikoa hii huwa ina joto kali. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kusini, ambapo kwa mikoa hiyo ipo kwenye miinuko na ni mbali kidogo na usawa bahari, mikoa hii imekuwa na baridi sana. Kwa hivyo leo nakuletea sehemu au maeneo 10 ambayo yana baridi zaidi katika nchi ya Tanzania. Namba 10 inashikiliwa na mji wa Moshi. Mji wa Moshi una vipindi viwili vya joto na baridi. Katika kipindi cha joto, basi joto huwa linafika degree 26 Celsius. Na katika kipindi cha baridi, joto huwa linashuka sana na kufikia degree 13 Celsius. Namba 9 inashikiliwa na mji wa Arusha. Mji wa Arusha unapakana kabisa na mji wa Moshi. Mji wa Arusha pia una vipindi viwili, kipindi cha joto na kipindi cha baridi. Katika kipindi cha joto, katika mji wa Arusha, joto huwa linafika degree 25 Celsius. Na katika kipindi cha baridi, joto huwa linashuka na kufika degree 12 Celsius. Hapa ndipo watu wanavaa masweta na makoti makubwa. Namba 8 inashikiliwa na mji wa Kagera. Mji wa Kagera ni uko kaskazini mwa Tanzania. Na katika mji huu, haswa haswa katika kitongoji cha Karagwe, joto linakuwa 25 degree Celsius katika kipindi ambacho cha joto, na katika kipindi cha baridi joto huwa linashuka sana na kufikia degree 10 Celsius. Namba 7 inashikiliwa na Marangu. Marangu ni kitongoji ambacho kiko katika mkoa wa Kilimanjaro. Sasa katika kitongoji hiki au katika wilaya hii ya Marangu, kuna vipindi pia viwili vya joto na baridi. Na katika kipindi cha joto huwa linafika 25 degree Celsius, na katika kipindi cha baridi huwa linashuka na kufikia degree 9 Celsius. Namba 6 inashikiliwa na mji wa Lushoto huko mkoa wa Tanga. Katika mji huu wa Lushoto huko mkoa wa Tanga, joto huwa linafika degree 22 Celsius katika kipindi cha joto, na katika kipindi cha baridi huwa linashuka sana na kufikia degree 9 Celsius. Namba 5 inashikiliwa na mji wa Makambako. Sasa kama unaenda mkoa wa Mbeya, ukipita Iringa pale njiani kabisa unakutana na mji wa Makambako. Mji huu una baridi sana. Na katika kipindi cha joto, yani kile kipindi ambacho baridi inakuwa sio kali sana, basi joto huwa linafikia 16 degree Celsius. Na katika kipindi cha baridi, joto huwa linashuka sana na kufikia degree 8 Celsius. Namba 4 inashikiliwa na mji wa Rungwe. Mji wa Rungwe huko mkoani Mbeya. Na katika kipindi cha joto katika mji huu wa Rungwe, joto huwa linafika 16 degree Celsius. Na katika kipindi cha baridi ambapo joto huwa linashuka sana, basi huwa linafika degree 6 Celsius. Rungwe kuna baridi kali sana. Kwa wasafiri wanaokwenda mikoani na wanaopita katika mji wa Mbeya watakuwa wanalifahamu hili. Na katika namba 3 ni mji wa Mufindi. Mufindi iko Iringa. Eneo hili lina baridi kali sana. Na kipindi cha joto au kipindi ambacho baridi inakuwa sio kali, basi kunakuwa na 15 degree Celsius. Lakini katika kipindi ambacho cha baridi haswa, basi huwa joto linashuka na kufikia degree 5 Celsius.
Namba mbili inashikwa na kitongoji cha Mafinga, lakini kipo pia katika mkoa wa Iringa. Kitongoji hiki cha Mafinga joto huwa linakuwa kali kiasi, na kipindi cha joto basi unaweza ukasema kama hakuna joto, kwa sababu joto lake yani ni kama baridi tu, kwa sababu kipindi cha joto ambacho ndio kinaitwa joto kwa Mafinga inakuwa ni 15 degrees Celsius, na baridi kile kipindi cha baridi huwa joto linashuka na kufikia degree 4 Celsius. Asa kwa degree 4 Celsius sometimes unakuta mpaka barafu na saruji inatoka. Lakini namba moja imeshikiliwa na mji au kitongoji cha Makete. Kitongoji cha Makete kipo katika mkoa wa Njombe, na hiki ndo kitongoji chenye baridi zaidi Tanzania. Na nina wasiwasi kwamba inawezekana ikawa ndo kitongoji chenye baridi zaidi Tanzania, East Africa na hata Afrika ya Kati. Kwa sababu kipindi cha joto au kipindi ambacho baridi inakuwa sio kali huwa inakuwa degree 8 Celsius. Na katika kipindi cha baridi huwa inashuka mpaka zero. Katika kitongoji hiki cha Makete saruji ni kitu cha kawaida, na ukiamka asubuhi au hata mchana muda mwingine katika kipindi cha baridi basi barafu na saruji huwa inatanda. Unaweza kusema uko Europe. Basi hiyo ndio ilikuwa listi yangu ya leo ya maeneo 10 yenye baridi zaidi nchini Tanzania. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, basi usiache kusubscribe, lakini pia usiache kulike, na kama una maoni yoyote kuhusu mada hii weka comment yako hapo chini. Bye bye.